Kireja hapa studioni, mwakilishi wa wadi ya Kaputei Kaskazini Joseph Oluwasa ametoa wito kwa wakazi kutenga muda na kutembelea wanao shuleni ili kuelewa changamoto wanazozipitia na kutathmini viwango vya elimu yao. Wakiongea wakati wa hafla ya siku ya elimu ya wanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Marishwa, wazazi waliowatembelea wanawao shuleni walipongeza hatua ya wakuu wa shule hiyo ya kuwapa fursa ya kutangamana na walimu pamoja na wanafunzi wao kwa lengo la kuinua viwango vya matokeo vya mtihani ya kitaifa. Kind of remedial actions or initiatives need to be taken on board, and where they are excelling, what they need to continue doing. This was a very good interaction between the parents, the teachers, and the students. And what has happened is so much has come out, so that we can have a deeper understanding of what our children are struggling with, where they are weak, where they are strong, and where we should come in as parents. Leo sijakuja kama mbunge, niliweza tu kuja kama mzazi, na nataka tukuambia kwamba hata the community at length